Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako. Taanza kwa kutoa maana fupi tu, nini maana ya uaminifu? Na kwa nini tunazungumza uaminifu? Baada ya kukupatia title hii, lengo la somo au ujumbe wa leo ni kukusaidia uweze kujitambua binafsi. Kwa wale mnaoandika, lengo la somo ni kujitambua binafsi, kuwa wewe ni mtumishi na wakili wa siri za Mungu hapa duniani. Kujitambua binafsi, kuwa wewe ni mtumishi na wakili wa siri za Mungu hapa duniani. Kumbuka ujumbe unasema kasfeta na nguvu ya uaminifu. Lakini nitakupitisha tu kifupi kwenye dondoo ambayo Bwana amenisaidia kutafsiri neno hili uaminifu. Uaminifu ni hali ya kufuata maagizo. Hali ya kufuata maagizo pasipo kuyavunja au kwenda sawasawa na makubaliano au sheria au taratibu zilizowekwa. Tarudia tena. Uaminifu ni hali ya kufuata maagizo pasipo kuyavunja. Hali ya kufuata maagizo pasipo kuyavunja. Au ni hali ya kwenda sawasawa na makubaliano, sawasawa na sheria, sawasawa na kanuni au taratibu zilizowekwa mahali fulani. Kumbuka nimesema lengo la somo ni kukusaidia uweze kujitambua kuwa wewe ni mtumishi na wakili wa siri za Mungu hapa duniani. Bwana asifiwe, wana kasfeta. Amina. Kwa hiyo tunapozungumza uaminifu, lazima tuguse kitu kinachoitwa sheria. Kinahusu taratibu au kanuni za eneo fulani. Kwa mfano, sisi ni wana kasfeta au sisi tumeokoka, tuna sheria na kanuni na taratibu zinazotuongoza katika engo ya wokovu. Wewe ni mwanachuo unasoma, ni mwanafunzi unasoma, ziko sheria na taratibu zinazokuongoza uwapo chuoni au uwapo kwenye shule yako. Hali ile ya wewe kutii pasipo kuvunja zile kanuni au taratibu, ndani yako tunasema unatembea kwenye uaminifu sawasawa na sheria za eneo husika. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni tafsiri ya hali ya kawaida katika maisha ya hapa duniani. Lakini sisi tuliokoka tuna safari ya kwenda mbinguni. Biblia kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sura hii ambayo nimehitaja tusome, hebu tusome Wakorinto wa kwanza. Imeandikwa, yes, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Yes, anasema hapo tena inayohitajiwa kwa wakili ndio mtu awe mwaminifu. Katika tafsiri ya kisheria, tunapozungumza wakili, wale wanaosoma sheria, kuna watu ambao wamepewa mandate na serikali. Yaani unaweza kuwa na kesi mahakamani, wewe huwezi kuongea. Unapofika mahakama ya level fulani, unamtafuta wakili. Yeye anaenda kuisemea kesi yako kana kwamba ni ya kwake. Anaifahamu vizuri. Anachokitafuta pale ni ushindi. Wengi wanalipa gharama kubwa kwa ajili ya mawakili. Lakini kinachohitajika kwa yule wakili ni uaminifu. Otherwise, anaweza akauza, akauza ile kesi. Wewe unamlipa $700,000, $800,000 ya kutetea, lakini kashakula mlungula nyuma. Mwisho siku anaenda kupindisha sheria. Anakwenda kinyume na maelekezo au makubaliano mliokubaliana naye. Na sisi tuna wakili wa siri za Mungu hapa duniani. Ufalme wa Mungu umetuamini kama vijana. Mungu amewekeza vitu ndani yetu kama vijana. Biblia inasema kinachohitajika kwetu, tunatakiwa kuwa waaminifu. Kitu tunachokizungumza sasa kitakupa access ya kuingia mahali popote.
Serikali inatafuta watu waaminifu. Kanisa linatafuta watu waaminifu. Familia zinatafuta watu waaminifu. Kwa hiyo uaminifu ni ufunguo wa mambo mengi. Yaani wewe umesoma lakini mwizi. Mtu hawezi kukuajiri kwenye kampuni yake. Mambo ni magumu tu. Yeah.
na moto wako wake katika uaminifu wa Bwana. Pigie makofi kwa sababu amenini. Haleluya. Nimekuambia kwamba dunia hii tulionayo haihitaji degree yako, haihitaji masters yako, haihitaji PhD yako. Pamoja na kwamba kuna criteria nyingi sana kwamba unapoomba kazi lazima uwe na CV fulani, lakini CV yako lazima ndani yake iwe na kifungo cha uaminifu. Kama uaminifu haupo, utafanya kazi mwezi. Lakini watu tulio na brother, kila kitu kinasimuliwa mbinguni. Majibu yote yanapatikana mbinguni. Majibu ya maisha yetu yako mbele za Bwana. Na ile watu waaminifu ambao Bwana atatembea nao, watakuwa na macho ya rohoni, watakuwa na masikio ya rohoni, wataona mzigo walikana. Ukiwa na Mungu atakupa kuona mambo yasiyoonekana. Yule mfalme ameota ndoto, akakosa majibu. Akaita wachawi na waaguzi watafsiri ndoto yake, lakini wakashindwa. Watu fulani wakamwambia, kuna kijana mmoja tulipokuwa gerezani bali tutafsiria ndoto, akasema mleteni kijana huyo. Yusufu akafika. Hebu fikiria sasa hivi, jamaa huyo anaitwa wewe, sio Yusufu, ni mdani. Samia kaota ndoto. Samia Suluhu Hassan, si mnamjua mama eh? Anasema anaupiga mwingi. Kaita watu wote, mawaziri wameshindwa. Alafu anamsimulia kuna kadada wako anatambia. Kadada kutoka Nsuguni, unaitwa nani? Hapo kutoka Nsuguni aliwatafsiria wana kasifeta jambo fulani. Hili mheshimiwa rais anaweza. Bwana asifiwe. Na hapo kanaenda sasa kwa mheshimiwa rais. Wanazunguka. Tena nakwambia ukiitwa na rais hata mvao unabadilika. Sijui Yusufu kama alivua magara magonda yale ya ufungwa. Naamini pengine alienda hivyo na theolojia akatusaidia. Anaenda kwa mfalme, amesikia wito kwamba kuna jambo. Mfalme anasikia, kijana, nimesikia habari zako kwamba una uwezo na hekima ya kufasiri ndoto itokayo kwa Mungu. Najua utaweza kunisaidia.